Hapa leo nipo Kigamboni. Leo nimekuja kutangazia eneo lenye ukubwa wa eka 2.5 kwa bei ya dola milioni 2. Eneo hili limepimwa na lina hati kamili ya wizara. Eneo linasoma yadi. Kama unavyoona eneo lipo fenced kabisa. Lina ukubwa wa eka 2.5. Unaona? Linagusa kabisa barabara ya lami. Hii ni barabara ya lami kama unavyoona. Lami ni hii hapa. Na eneo ni hili. Unaona? Eneo letu ni hili. Hapa nakupeleka ndani ya eneo ili uweze kujionea vizuri zaidi. Bei yake ni dola milioni 2, ukubwa eneo ni eka 2.5. Eneo limepimwa na lina hati kamili ya wizara. Eneo linasoma yadi. Unaona? Na hapa naingia ndani ili niweze kukuonyesha vizuri zaidi. Unaona? Eneo ni hili. Eneo lipo chambalale kabisa. Ndani ya eneo kuna nyumba hii hapa ya vyumba viwili, sebule pamoja na jiko. Eneo limejengewa fence imara kabisa kama unavyoona. Unaona? Eneo lina mageti matatu. Kama unavyoona eneo ni hili. Limezungushwa fence. Eneo lina ukubwa wa eka 2.5. Bei yake ni dola milioni 2. Unaona eneo hili eh? Hapa ni Kigamboni. Jirani kabisa na daraja. Kutoka darajani mpaka kufika hapa ni mwendo wa kilomita 3. Kutoka feri mpaka kufika hapa ni mwendo wa kilomita 6 tajiri. Umeona? Eneo ni hili. Kwa wale ambao wanahitaji kuwekeza kwa ajili ya yadi, basi eneo letu ni hili kama unavyoliona. Unaona? Eneo ni kubwa kabisa. Limepimwa lina hati kamili ya wizara. Eneo lipo tambalale kama unavyoona. Hamna mlima, hamna mteremko. Unaona? Hapa ni Kigamboni. Karibuni sana Kigamboni.